mukamba kutoka mlolongo makovu wapo makovu ya chimbukize. Wamba kule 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 vini vini beba wewe wewe beba wape wape vene wape vene amevaa a trouser red kama goja itakuwaje itakuwaje wadem. I want you to agree with me when I say that Kenyan men, we know how to dress well than you Kenyan ladies. Wanaume itakuwaje? It's a fact, ladies. We know how to dress well. You know what? Let me explain. Do you know why? Because we dress well to impress. While you people, you dress well to compete with each other. You see, unaona mtu kama mimi, I'm dressed well today to impress a lady hapa. And I know for a fact I'm impressing a lady hapa. Hata kama uko menopause ni sawa tu. Seriously, you know, men, you know, ladies, you compete when you dress. That's why it's so easy for you kuambia dem best yako ati, sasa masi, aki unakapoa, aki uko smart, aki napenda yo dress yako. Wezi sikia zizi machali tukiambia na hizo vitu. Atume nipata sasa naongea na jemu na wambia, hey jemu bana. Mina kuambia jemu, hiyo jinsi umevaa ilikuwa imejengewa hiyo haga yako mtu wangu. Mina kuambia jemu, kuna vile hiyo jinsi na kutoa mbaka na unandio hii hapa bana jemu. Atichalia naambia besi yake, jemu achana na jeans. Mina kuambia kuna vile ukidunga matights bana, zinakuroga kifua bana. Atuwezi ambia na hizo vitu kama machali. Seriously. But at the same time, ladies, you also need to agree with me when I say that you also need to be treated like queens by your men. Because men, Kenyan ladies need to be treated. You know, unajua kuna people unaweza treat them yako asiwai kuwacha. For example, you work from 8 to 8 when mtu unafanya job. Then you go back home, you find that your wife has not cooked for you. Haja kupikia simply because, you know, she was bored. I mean, the soap opera was there. The president wanted to read the cabinet, but akamchelewesha, akaboeka. You know, what you need to do as a man, enda jikoni. Ate what? Cook for your wife. Mlete chakula mezani. Mpatie. Alafu akikula ukuje hapa nyuma yake massage nazo. Hey. Camera zoom up. This is Black Beauty, ndio? Ah, ulitoka Sudan lini? Si tuliwapatia peace, ni nini mnafanya huku? Hey. Shine light like a bright. Hey, na umekaa na wanaume hapa na hata hawezi kununulia kitu. Hawa ni wale wanaume nasemanga wanaume wako na umama sana. Umama, unajua kuna wanaume wanakuwa na umama sana. Mwanaume, yani mwanaume, just imagine, mwanaume, a grown up person, anapigiwa simu na bibi yake, unaendesha gari. You are driving along Uhuru Highway, then all of a sudden your wife calls you na kuambia, sasa baby, umechoka tao. Oh my God, ah, nilikuwa nataka urudi unibaye kitungu, wakina nataka kitungu ya tao. Then you drive back to town, unanunua kitungu. Jisaulishe. Mwanaume ni kusahau, my friend. Mwanaume ni kusahau. Serious. Ati, kwanza kuna wengine, unapigiwa simu na bibi yako unakwambia, sasa baby, aki baby, unaweza enda kunibaya nyama kwa bucha. Aki nataka nyama, alafu usiniekee mifupa. Si unajua spendi mifupa. Then unaenda kwa bucha, hey buda niaje buda sasa. Nisetie kanyama kanusu. Alafu usiniekee nyama, usiniekee mifupa. Unajua unaweza ku explain ya mtu wa bucha vile umekaliwa na bibi yako. Unajua mama wa kwangu hapendi mifupa. Nini? Ingia kwa bucha sema buda niaje uko na mifupa hapo. Weka mifupa hapo wewe.
Wanaume ni mifupa na supu. Just imagine. Just imagine. Mwanaume unaongea na wanaume wenzako. You have in a conversation with your fellow men. In fact, hii conversation wewe ndio umeyold. Wewe ndio mfani hapa. Una explain by Barcelona walichapa na Bayern Munich. Unapigia wasee story. Then all of a sudden your wife calls you. Bibi yako anakukall. Unaamua kuacha wanaume wenzako wakiwa hanging upige simu. Hiyo si noma. Utachukua hii simu na uchange sauti. Hello? Sema babe, uko poa? Umekula? Umekula? Oh. Sawa na kama. Nini? Mwanaume ni kuzusha wewe. Bibi yako ni ya kupigia simu hata kabla uongee na yeye ushachukua mwambie sina sema. Itakuwaje?